Tunajifunza Kiazerbaijani. Mada ya somo: hifadhi jikoni. Gidergabe. Chombo cha kuhifadhia chakula. Nahar kutusu. Sanduku la chakula cha mchana. Gida paketi. Mfuko wa chakula. Dondurucu paketi. Mfuko wa freezer. Gida plyonkası. Plastiki ya kufunika chakula. Alüminyum folga. Karatasi ya alumini. Kiler. Store. Mətbəx şkafı. Kabati la jikoni. Mətbəx siyirməsi. Drawer ya jikoni. Mətbəx rəfi. Rafu ya jikoni. Ədviyyat rəfi. Rafu ya viungo. Paket klipsi. Klipu ya mfuko. Qab yuma mayesi. Sabuni ya vyombo. Qab yuyan maşın üçün yuyucu. Sabuni ya mashine ya kuosha vyombo. Qab yuyan maşın. Mashine ya kuosha vyombo. Qab süngəri. Sponji ya vyombo. Qab fırçası. Brashi ya vyombo. Sürtmə fırçası. Brashi ya kusugua. Sürtmə süngəri. Pedi ya kusugua. Qab quruducu. Rafu ya kukausha vyombo. Mətbəx çanağı. Sinki la jikoni. Çanaq süzgəci. Kichujio cha sinki. Kağız dəsmal. Taulo ya karatasi. Təmizləmə bezi. Kitambaa cha kusafisha. Təmizləmə salfetləri. Vifuta vya kusafisha. Təmizləmə spreyi. Dawa ya kusafisha. Sprey şüşəsi. Chupa ya kupulizia. Rezin əlcəklər. Glavu za mpira. Zibil qabı. Pipa la taka. Zibil torbası. Mfuko wa taka. Təkrar emal qutusu. Pipa la kuchakata. Kompost qutusu.
Pipa la mboji. Süpürge. Ufagio. Hekendaz. Koleo la taka. Döşeme bezi. Kitambaa cha sakafu. Nahar kutusu. Matbach şkafı. Kağıt desmal. Je, ungependa kukumbuka maneno haya milele? Nenda kwenye flashcards.luna.com na ujifunze seti hii na maelfu ya seti zingine bila malipo. Kiungo kiko kwenye maelezo.